Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Ni siku nyingine tena uko na mimi HILDA kutoka CCWC Media. Leo ni siku nyingine ambayo tuna mgeni wetu maalum kabisa, lakini atajitambulisha mwenyewe, atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi. Pia tutasema kwa nini leo hii yuko hapa pamoja na sisi. Tuanze, karibu sana mgeni wetu, tuombe ujitambulishe tukujue, majina yako, unaitwa nani. Jisikie huru kabisa, karibu. Okay, asante. Kwa majina yangu naitwa Jefta Masaka. Ndio. Ninatokea hapa Morogoro. Ninasali katika kanisa la CCWC. Yes. Asante sana. Jefta, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio? Yes. Yeah. Labda pengine tungepata kufahamu kiufupi huduma yako, jinsi ulipoianzia mpaka hapa ulipofikia. Kifupi sana, ilikuwaje mpaka ukajua wito wako, lakini mpaka hapa sasa ulipo. Okay. Yeah. Huduma yangu ya uimbaji nimeanzia Dodoma. Okay. Yes, ni miaka ya nyuma huko wakati tunaanza kuimba kasfeta kule shuleni, shule ya sekondari sana. Yes. Yeah, sawa. Ikiwa form 2 nikakutana na mtumishi wa Mungu Ushindi Leonard. Tuko tunasoma naye shule moja. Yesu kwa nitangulia kama darasa mawili. So kuanzia hapo ndipo ambapo nilianza kutambua wito na huduma ambayo Mungu ameniitia ya uimbaji. Ya kutokea kwa kukutana na mtumishi wa Mungu Ushindi Leonard. Kwa kuanzia pale ndo movement zikaanza za kumwimbia Mungu. Ya kwa nikaanzia form 2 kwenda mpaka form 3, form 4, form 5, form 6 chuo. So kadiri ilivyozidi kuendelea ndivyo ambavyo Mungu alizidi kunipa ya kuchochea huduma ambayo amenipa ya uimbaji. Sawa. Yes. Kwa hiyo kwako haikuwa tabu kufahamu lile kusudi lako ama wito wako? Haikuwa tabu. Ndio. Okay. Yes, haikuwa tabu, japokuwa ilikuwa na changamoto za hapa na pale, hasa kwenye kufahamu uimbaji au uinjilisti. Sababu vitu ambavyo vilikuwa vina kwa sababu wakati tupo shule ya msingi, shule ya msingi kuja mpaka sekondari ni vitu ambavyo kwa sababu mimi nimelelewa kwenye mazingira ya Kipentekoste. Ndio. Yes, kwenye familia za Kipentekoste. Sasa ile hali ya kuona baba anahubiri na nini, kwa ile ilikuwa inaniambukiza, lakini kwa kufika kuanzia form 2 ndo nikaanza ile huduma ya kuimba kwa anakuja kwa nguvu. Nikiimba watu wanaona wanabarikiwa. Kuimba pambio. So ile ndio ikaanza kunichochea mpaka najua kukutana na Ushindi Leonard. Yes, kuanzia hapo sasa ndo ile hali ya kuimba ikawa imejifunua zaidi. Yes. Okay. Yeah. Sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyoongea, leo tuko na Jefta, lakini tuko naye kwa ajili ya tukio maalum. Mtumishi wa Mungu hapa Jefta ana event yake ama tukio ambalo ameliandaa la sifa mwezi wa 12. Hivyo tungependa labda kufahamu mtumishi wa Mungu zaidi, elezea zaidi watu wapate kufahamu kuhusiana na tukio lako la mwezi Disemba la Jabali. Tulifahamu. Kwa hiyo nikupe wakati huo, nikupe hiyo nafasi, karibu. Okay, nashukuru pia. Of course. Sawa. Ibada ya Jabali ndio ni ibada ambayo nimeiandaa nikishirikiana na mtumishi wa Mungu. Yes, ambao Mungu amenikutanisha nao wapigaji na waimbaji. Kwa hiyo naita kwamba tumeiandaa pamoja. Kwa mimi ni ambao nimebeba hayo maono. Ibada ya Jabali ni ibada ambayo inamuelezea Mungu kuwa kama jabali, kuwa kama ngao, kuwa kama mpambanaji, kuwa kama shujaa. Yes, so na hii imetokana na baada ya Mungu kunipigania na kuniokoa na ugonjwa ambao ulikuwa ni kansa. Yes, kwa hiyo baada ya pale Mungu kuniponya na huo ugonjwa, ndo Roho Mtakatifu kwanza nilikuwa nafikiria kwamba nifanye nini kama sadaka ya kumshukuru Mungu juu ya kuniponya na ugonjwa wa ajabu. Kwa sababu nyuma miaka miwili, mwaka mmoja uliopita
Madaktari waliniambia kwamba mimi nina ugonjwa ambao unakaribia kwenda kuwa kansa. Kiangalia kwenye kichwa kuna makovu kama unaweza kuyaona. Mimi sikuzaliwa na haya makovu na watu wengi wanajuaga mimi nilipata ajali. Yes, kwa hata kanisani pia watu wengi walikuwa wanajua kwamba nimepata ajali. Lakini mimi sikuwahi kupata ajali yoyote. Ilitokea tu wakati na karibia kumaliza chuo. Vidonda vikaanza kutoka kwenye kichwa, nywele zikaanza kuondoka kichwani. Nilihangaika sana kutafuta dawa, nilihangaika sana, familia ilihangaika, watumishi wa Mungu walihangaika pia. Nilifanya maombi ya kila namna. Yes, nilifanya maombi ya kila namna, ya kufunga, kila namna ya jitihada nilifanya. Kwa ikafika time ambayo nikaona kabisa sina, yani nikaona kabisa kwamba kilichobaki hapa ni Mungu. Na kumbuka pia wakati natoka kwa daktari ananiambia kwamba ni hawana uwezo kunihudumia tena. Yes, kwa sababu nilikuwa nimeendelea kuhudhuria hizo kliniki na nini, kwa kaniambia kwamba hawana uwezo kunihudumia tena. Yes, kwa hiyo niende kwa madaktari bingwa wa magonjwa ya ngozi. Na wakaniambia kwamba huo ugonjwa unakaribia kuwa kansa. Kwa ni wahi sana. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo vilinifanya kabisa kwamba yani viliniumiza, kwa sababu ukiangalia ninamtumikia Mungu na ninampenda Mungu, lakini ukiangalia kwa nini hili limekuja. Yes. Kwa ni vipindi ambavyo niliomba sana. Na nilisoma sana Biblia hicho kipindi. Haikuwa rahisi. Yes. Na kufunga, kama maombi ya kufunga nilifunga sana. Kwa lakini sikuona impact yoyote, na hicho kipindi unatarajia hata Mungu akusemeshe. Lakini bado ilikuwa ni kimya. So nakumbuka mpaka nimeenda Dar es Salaam kwenye hospitali ya Kairuki kukutana madaktari bingwa. Lakini pamoja na kukutana hao wakanitajia ugonjwa ambao mimi mwenyewe hata siuelewi. Yes, kwa hiyo at the end wakasema kwamba gharama za matibabu yangu ni milioni 5,600,000 ili nipone. Na hiyo tu sio kwamba ndo dawa, ila wana labda inaweza kuwa ni dawa. Kwa hiyo hata wenyewe walikuwa hawana ile exactly kwamba ile dawa kabisa, uhakika. Yes, wanafanya kama kujaribu. So kutoka pale na kipindi hicho, yani mimi mwenyewe yani chumi kidogo kwa ilikuwa ni hamna kitu. So ninatoka hapo naambiwa kwamba ugonjwa unaumwa, kwamba ni ugonjwa wa ajabu, na tunashangaa wanaumwa huu ugonjwa, wanaumwaga wazungu tena kwenye nchi za baridi. Wewe unaumwaje huu ugonjwa? So na ikiendelea zaidi ni kansa. Kwa kutoka hapo kichwa chote kimejaa vidonda. Yani ikafika kwamba hata ukilala kwenye kitanda mtu wote unaloa damu. Ilikuwa ni maisha yangu. Na toka hapo nimeambiwa hizo gharama na namna ya kutibiwa imekuwa ni ngumu. Yani si nisemaje, lakini kimbiro langu lote na tumaini langu lote lilikuwa limeishia sasa kwa Mungu. Nimerudi Dodoma na fikiria namna ya kuzipata hizo hela za milioni 5 sasa za yes, kwa sababu zinalipwa kwa kila mwisho wa mwezi 800,000. Yes. Sasa 800,000 mimi mwenyewe sina. Kwa hiyo nikawa naomba siku ya usiku. Ilikuwa ni usiku ninaomba. Wakati maombi ya usiku ndipo ambapo Mungu alinijibu kwamba nimekuponya. Kwa kuanzia hicho kipindi mwezi wa 10 nakumbuka mwaka jana, baada ya kuthibitishwa na Mungu kwamba ameniponya, ndio kipindi ambacho nilianza kuona vidonda vinapona. Yes, natamani ningekuonyesha picha za nyuma wakati naumwa, ili watu waone jinsi ilivyokuwa ni hali ngumu. Kwa kupona kule kulianza kuja taratibu, nilianza kuona vidonda vinapotea. Nywele zilikuwa kote hamna. Yani kichwa chote kwa ni vidonda. Chote unachokiona kwa ni vidonda vyote. Chote. Kwa kulala nilikuwa ni tabu, kwa nikaanza kuona taratibu vidonda vinapona. Taratibu nywele zinaanza kuota maeneo ambayo yalikuwa hamna nywele. Kichwa kikaanza kufunga. Mpaka watu wakaanza kushangaa umetumia dawa gani, lakini sijui dawa ambayo iliniponya
Ila ninachojua ni Mungu aliniponya. Sawa. Kwa hiyo kwa kutoka hapo sasa nilikuwa nafikiria kwamba kwa wakati huo ulikuwa umeacha kabisa kutumia zile dawa baada ya Mungu kuambia kwamba amekuponya. Yeah. Okay. So no, dawa nilikuwa natumia lakini yani ni dawa ambazo nilikuwa natumiaga kuanzia kitambo. Kwa hiyo okay, sawa. Yes, kwa dawa nilikuwa natumiaga lakini nilikuwa natumiaga kwa sababu mimi kila aina dawa nilitumia. Kumbuka. Kila aina ya dawa, si za dawa za bei kubwa na nini, zote nilikuwa natumia lakini sikuona impact. Kwa baada ya pale Mungu kunithibitishia katika yale maombi usiku saa 10. Ndio. Kwamba nimekuponya. Ndipo ambacho sasa nilianza kushangaa napona. Kwa hiyo hata ukiniambia kwamba dawa gani imekuponya, mimi nitashindwa kukujibu, ila ninajua kwamba Mungu aliniponya. Yes, kwa sababu ukiniambia kwamba ile dawa fulani ilikuponya, mimi sijui. Kwa sababu hizo dawa nilitumia dawa nyingi, drip za damu za dawa nilitundukiwa kama drip kama 30 lakini hazikuniponya. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ni dawa gani na nini, inakuwa sina jibu, ila ninachofahamu ni Mungu tu aliamua kuniponya. Yes, so wakati pale nimeanza kupona nikawa nafikiria kwamba nimfanyie Mungu kitu gani, nitoe sadaka gani ya kugusa moyo wa Mungu kwa jinsi ambacho alichonifanyia. Ndio. Kwa sababu ugonjwa wa kansa kama watu wanavyofahamu au jinsi ambavyo dunia nzima inaofahamu ni ugonjwa ambao unatisha. Na ukiangalia kwamba bado kijana mdogo unaopata ni kitu ambacho kina na madaktari wanakuthibitisha kwamba kuchelewa. Kabisa. Yes, kwa hiyo inakuwa ni na kwa kweli sijaoa. Okay, sawa sawa. Yes. So ni baada ya pale nafikiria kwamba nimfanyie Mungu kitu gani, nitoe sadaka gani ya kumshukuru Mungu. Ndipo Roho Mtakatifu akanipa idhini ya jabali. Kwa jabali, ibada ya jabali ilizaliwa hapo baada ya Mungu kuniponya na kunipigania na mapito na kuniokoa na mauti na kunishindia. Kwa akili za kawaida yani pale ilikuwa ni zimegonga mwamba, lakini baada ya pale Mungu kunifanyia huo muujiza ndipo ambapo sasa Roho Mtakatifu wakati ninafikiria nifanye Mungu akanipa dhimi ya jabali, ikiwa inamaanisha kwamba nimpiga mpambanaji ngao, ikiwa inamaanisha mambo yote. Yes. Yeah, kwa hiyo ibada ya jabali ilizaliwa pale kuonyesha kwamba mimi nikaja kwamba nitamshukuru Mungu kwa kuandaa ibada kubwa ambayo watu wengi watakuja kuona ukuu wa Mungu, wenye shida, wenye matatizo mengi, wenye kila aina ya jambo ambalo lilikuwa linawasumbua. Kwa mimi shauku yangu ni kuona sasa hao watu kama Mungu alinipigania mimi, basi Mungu anaweza kuwapigania na wao. Kwa hiyo ibada hii ya jabali imebeba dhimu kuu ya uponyaji na kama jinsi ambavyo unavyofahamu jabali ni jiwe kubwa ambalo halipigiki kabisa. Yes. Kwa hiyo ni kuonyesha kama watu wamtegemee huyu Mungu ambaye mimi nimemfananisha kama jabali. Na hata kusoma kwenye kitabu cha Zaburi Daudi anaeleza kwamba Bwana ni jabali langu. Kwa ikafika time hata Daudi mwenyewe anamfananisha Bwana na nani? Na jabali. Jinsi ambavyo Daudi alivyokutana na vile vita lakini bado Mungu alikuwa anapigania. So the same to me, hiyo message ikaja ya jabali. Kwa hiyo ni ibada ambayo inabeba kusudi la watu wote, hasa wale ambao wanaona kabisa kwamba maisha yao haiwezekani. Ila ninataka kuhakikisha kwamba hii ibada ni special kwa ajili ya watu na Mungu. Sawa sawa. Yes. Tumepata kusikia kwa mtumishi Jefta hapa zumuni kubwa la event yake mpaka kuita jabali, lakini ametupatia historia yake kwamba imetokana na changamoto ambazo amezipitia na ni kama ushuhuda. Hasa mimi labda tuombe kitu kimoja kutoka kwako. Una nini cha kuambia watu, neno moja ambalo litawatia moyo au ambalo litawasaidia, au neno moja ambalo ulijifunza kwenye haya mapito yako yote ambayo uliyapitia, kwenye changamoto zako, kwenye kuhangaika, kwenye ugonjwa, kwenye kutoka huko kwenye kuelekea kwenye kansa mpaka kuwa mzima kabisa sahihi? Ni neno gani moja ambao unapenda kuwahusia watu? Nilipenda kusema kwamba Daudi kwenye kitabu cha Zaburi anasema kwamba alikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuombaomba mikate. Yes, nikiwa maanisha kwamba neno moja ambalo naweza kusema kwamba hakuna mwenye haki ambaye amewaachwa na Mungu. Hakuna ambaye amewakumtumikia Mungu, Mungu akamtupa.
Hakuna ambaye amewahi kumkimbilia Mungu, Mungu akamkataa. Kwa hiyo popote pale ambapo mtu anakutana na changamoto ya aina yoyote ile, ni bora umkimbilie Mungu. Pamoja na changamoto ambazo nilizikimbilia, lakini sikuwahi hata siku moja kumuona Mungu hawezi kujibu. Okay. Pamoja na changamoto na kuumwa kote kule, nimefupisha lakini ilikuwa ni ilikuwa ni story ndefu, lakini pamoja na changamoto zote, lakini bado sikuwahi kuona Mungu hawezi kujibu. Pamoja na changamoto zote, lakini niliendelea kumwamini Mungu. Nakumbuka nilikuwa naalikwa kwenye ibada makanisa mbalimbali, lakini kisimama kuimba, na baada ya kuimba na tangaza, natoa ushuhuda kwa Mungu ameniponya na ugonjwa wa ajabu. Watu wanaona bado vidonda, lakini nasema jinsi unavyoviona hivi vidonda, Mungu ameniponya. Ndio. Ingekuwa ni mbaya zaidi. Watu wakaona hawaelewi, lakini mimi naelewa. Nikitoka pale naenda kwa Mungu. Mungu, nimetangaza kwa umeniponya, lakini nahitaji kuona kweli uponyaji. Kwa hiyo imani yangu bado iliendelea kuwa thabiti. Nakumbuka katika haya mambo yote, Roho Mtakatifu leo nikumbusha kwamba soma kitabu cha Ayubu. Baada ya kusoma kitabu cha Ayubu, nikaona jinsi mapito aliyopitia Ayubu. Kwa hiyo nikaona kwamba mimi hata nusu au theluthi kidogo tu ya Ayubu sina. Kwa hiyo napenda kusema kwamba pamoja na changamoto zozote zile ambazo mtu yeyote anapitia, ni heri amkimbilie Mungu. Mimi nimeona kumkimbilia Mungu kumeniokoa. Ningeendelea kutokumwamini Mungu na uhakika nisingekuwepo hapa kabisa. Au wakati huu ningekuwepo National Road nimelazwa nasubiri kufa. Lakini pasipo Mungu hakuna mwanadamu ambaye anatoboa. Okay, asante sana. Basi hili neno ambalo amelitoa Jefta hapa likutie moyo kokote ulipo, ya kwamba Mungu wetu hajawahi kumwacha mtumishi wake, hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Kwa wakati wake atajibu. Tungependa pengine kufahamu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unatuelezea, ulianza huduma yako na ulifanya zaidi toka ukiwa Dodoma. Tungependa kujua labda kwa nini wakati huu ni Morogoro na wala sio Dodoma, na vile vile kwa nini umeamua kuiweka event yako kwenye mwezi Disemba, yani mwishoni mwa mwaka Disemba, kwa nini? Karibu. Okay, asante. Of course, kwanza nilikuwa naishi Dodoma. Ndio. Kwa Dodoma nilikuwa, lakini nikapata neema ya kuhamia Morogoro kikazi. Kwa maisha yangu yote yapo Morogoro. Na kutokea hapo Morogoro ndipo ambapo Bwana ameamua kuruhusu niifanye hii ibada, na hakika Bwana ana makusudi na huu mkoa wa Morogoro. Amina. Kwa hiyo ndio maana nimeifanyia hapa kwa sababu hapa mimi ndo nyumbani. Hapa mimi ndo ambapo Bwana ameridhia kuifanya hii ibada. Lakini kwa mwakani na miaka mingine tutafanya kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo itakuwa ni tunaendelea kuwa mabalozi wa Yesu, kumtangaza kwamba ni jabali kwenye mikoa mingine na Afrika kwa ujumla. Natarajia kuifikia Afrika. Itambue kuwa Mungu ni jabali kabisa. Ni kwa nini mwezi wa 12? Na utafanya hizo sehemu zote mwezi wa 12 au itategemea? No, itategemea, lakini imekuwa mwezi wa 12 kwa sababu ya maandalizi. Ndio. Maandalizi kidogo ya hii ibada. Mimi siifanyi ibada kwa maandalizi ambayo tunayofanya ya hii ibada, hatuifanyi kwa udogo, lakini tunaangalia kwa jicho la ukubwa, ila pia liwafikia watu wote. Kwa mwezi wa 12 ilikuwa ni target pia kuwafikia na vyuo wengi, kwa sababu tunatarajia pia hawa vijana ambao wamekuja hapo kwenye vyuo vya SUA, Mzumbe, Jordan, bado wanahitaji neema. Wanahitaji neema, bado wanahitaji kumjua Mungu, bado wanahitaji kuona ukuu wa Mungu. Wanakuja kwenye huu mkoa kwa ajili ya kusoma, lakini Mungu bado ana makusudi nao. Kwa target kubwa pia ni kuwafikia pia hawa vijana. Kwa hiyo vijana hao wote tuna target ya kuwafikia na kuwatangazia kuwa Mungu ni jabali, na pia kuokoa zile nafsi ambazo zimekuja hapa kwa ajili ya kusoma, lakini kuziokoa zile nafsi zimjue Mungu. Kwa target kubwa ni hao pia vijana. Kwa hiyo tungeweza kufanya mwezi wa 7 au 8, lakini sasa tungewakosa hao vijana. Sawa. Okay, asante sana. Lakini pia pengine watu wangependa kufahamu, kujua Mtumishi Jefta
Umewaalika watu gani ambao tunatarajia kuwaona kwenye event mwezi wa 12? Asante watumishi wa Mungu ambao kwa sababu ni team ambao tumewalika kwenye hii ibada waje kwa ajili ya kulihudumia kusanyiko la Bwana. Wapo wengi na wote ni watumishi ambao Mungu ambao anawatumia kwa viwango vikubwa sana. Hasa katika neema ya uimbaji pia. Kwa tutakuwa na baba yetu Bishop Makundi. Yeye atakuwa ni yeye ndo baba yetu. Sawa. Kwa tutakuwa pia na mtumishi wa Bwana Pastor Stanford. Tulisha neno pia. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma. Mwalimu wangu. Mtumishi wa Mungu Ushindi Leonard. Pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mboto Maarifa kutoka hapa Morogoro. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu James Kwaleka kutoka hapa Morogoro. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Upendo Kulioba kutoka hapa Morogoro. Kwa watumishi wa Mungu wengi watakuwepo kutuhudumia na ibada itakuwa ya kipekee sana. Sisemi ili tu kwamba kuiblande, ila nasema kwa jinsi ambavyo ninavyoiona. Ni ibada ambayo ina utukufu mwingi tarehe 27 mwezi wa 12 kuanzia saa 3 mpaka saa 11 asubuhi. Sawa. Ijumaa. Haya, tarehe 7 mwezi wa 12 kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Saa 11 asubuhi. Ni siku ya Ijumaa kama ulivyomsikia mtumishi. Mtumishi, pengine pia tungependa kufahamu labda changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kwenye kuandaa ili tukio lako. Tungependa kujua vitu gani ambavyo vimekukabili katika kuandaaji, lakini hata kwenye masuala mazima ya bajeti yako ya uandalizi wa hili tukio. Tunapenda kufahamu kama kuna na vitu vingine ambavyo viko karibu. Amen. Of course kwenye hii ibada ya Jabali ina budget kidogo kubwa. Lakini ni ndogo kwa Mungu. Kwa kuna mpaka sasa hivi bado tunaendelea kukusanya nguvu kwa ajili ya kuiandaa, kwa sababu tunachokifanya Biblia inatutaka tumwandalie Bwana ibada yenye maana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ilifika wakati Daudi alitumia gharama nyingi kutoa sadaka. Kwa ajili ya kuiridhia nchi ya Israeli isipigwe na Bwana. Kwa baada ya kutoa ile sadaka ndipo malaika wa Bwana akaacha kuipiga nchi. Kwa hiyo gharama ni nyingi ambazo tunazifanya. Na hizo zote ni mimi pamoja na watumishi na timu yangu pamoja na watumishi wengine ambao Bwana anawagusa kwa ajili ya kuifanikisha hii ibada, kwa sababu kuwatoa watu Dodoma, kuwatoa watu pia maeneo mengine, kuna hawa vijana wa vyuo vyote tunatamani kufikia, usafiri wote waje kwa ajili ya hii ibada. Pia ibada yetu tunatarajia pia kurekodi zile nyimbo ambazo tutaziimba, ambazo tunatamani pia ziendelee kuwafikia watu wengi. Hatufanye kwa ajili ya kutafuta umaarufu wala kutafuta ukuu, ila tunafanya kwa ajili ya kumtangaza Kristo kwenye mataifa mengine mengi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kipo ndani yangu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kwa gharama bado ni nyingi, ila Bwana ni mwaminifu, ataendelea kutuimarisha. Kwa ni milioni kadhaa za kutosha ambazo tunazihitaji, kwa sababu kuna masuala ya sound, masuala ya video, masuala ya capture ya audio na vitu kama hivyo, rights kwa vitu kama vyote vinahitaji fedha. Kwa haraka uwezo kusema kwamba unaweza kuzikava yote kwa pamoja hivi, kwa sababu mambo ni mengi, lakini tunajaribu kuwashirikisha watu wengine ambao Mungu anaweza kuwatumia kuwagusa ili kufanikisha ibada hii iende kwa viwango, ili watu wajue kuwa Mungu ni jabali. Amina. Kabisa, asante sana. Lakini pia ndugu mtazamaji, haufungwi kama ukiwiwa kumsapoti mtumishi wa Mungu kwenye swala zima la maandalizi. Karibu sana.
Lakini pia tungependa kufahamu Jefta, una jambo gani la kuwaambia watumishi wengine waimbaji wa muziki wa Injili, kwa sababu kwenye swala zima la kuandaa matukio makubwa kama hizi event za kusifu na kuabudu imekuwa changamoto hasa kwa vijana wengi sana. Hasa tukiangalia wewe Jefta, mpaka hapa ulipofikia, kwa kweli Mungu ni jabari. Yes, kama theme ya ujumbe wako. Una nini cha kuambia watumishi wenzako waimbaji? Amen. Ambacho napenda niwaambie watumishi wa Bwana. Ndio. Kwanza wasichoke kumtumikia Mungu. Unajua ili eneo la kusifu na kuabudu hasa kwa watumishi wa Mungu ambao wanatumika kwenye ile eneo, wanakuwa wana mzigo kumtumikia Mungu kwa namna ya upana. Lakini mazingira yanawarudisha nyuma. Yes, kwa mazingira wanatamani kweli wafiki kwa namna kubwa. Lakini mazingira hasa uchumi kwa ni kitu ambacho kinawakwamisha sana watumishi wa Bwana. Hao waimbaji wenzangu. Yes, so inawakwamisha sana kuifikia ile target. Lakini ambacho napenda kuambia kwamba ni kitu kimoja, aliyowaita ni Mungu. Ndio. Hicho ni kitu cha msingi sana. Aliyowaita ni Mungu, hawakuitwa na wanadamu. Sawa. Wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu, hawafanyi kazi kwa ajili ya wanadamu. Wanafanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hawafanyi kazi kwa ajili ya ufalme wa wanadamu. Kwa wakishatambua hilo, wakishajua kwamba aliyowaita ni Mungu, basi chochote kile ambacho Roho Mtakatifu, chochote kile ambacho wanatamani kuifanya kwa ajili ya ufalme, hasa katika ile eneo la kusifu na kuabudu. Kusifu au kuimba ni zaidi hata ya, si niweza nikasemaje, ni silaha. Kwa adui hapendi kuona kwamba jinsi ambavyo tunavyoimba sana. Ukisoma vizuri kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme, kuna sehemu ambapo wana wa Israeli walikuwa naimba tu. Kwa wakati wanaimba, Biblia inasema Bwana akawaweka wavizi yao. Kwa Mungu alipigana na majeshi ya adui zao kwa kupitia tu sifa. Hawakuhitaji kusema kupigana, hilo waliimba. Kwa sasa kama kuimba tu kulifanya Mungu ashuke kupigana na adui. What about us today? Ambapo sasa hivi tuna ala za muziki, Mungu akatupa ufahamu mkubwa juu ya kuimba. Mungu tuna neno la Mungu la kutosha. Kwa tunaweza tukafanya makubwa kuliko hata kipindi cha miaka ya nyuma. Ukisoma hata nyuma pale wana wa Israeli wakati wanaenda wanavuka mto Jordan, wameshamaliza kuvuka mto Jordan, wanakutana na Yeriko. Kwa hiyo ukuta walihitaji kuzunguka na kupiga kelele. Kupiga kelele ukuta ukadondoka. Wenyewe. Kwa kupiga kelele jinsi ambavyo na kutafsiri mimi pamoja na kushangilia. Kushangilia kupo ndani ya kusifu na kuabudu. Kusifu maana kusifu ni kumsifia Mungu kwa yale matendo makuu ambayo anayafanya. Kwa kupitia huko kumsifu Mungu kuwa kama kichaa. Bwana akaudondosha ule ukuta. So wanapokutana na wamepewa tayari neema ya kumwimbia Mungu, wasiangalie mazingira kwamba sasa nitaifanyaje. Wasiangalie kwamba sasa nitaendaje. Kwa wa focus kwenye kile ambacho na si tu focus wote kwenye kile kitu ambacho Mungu katupa. Tukiamini kwamba Bwana yeye atajua namna ya kututetea kwenye kuifanikisha hiyo kazi. Okay. Asante sana ndugu yetu Jefta. Asante sana. Sasa tumpe Jefta tena wakati mwingine. Nikupe sasa hii nafasi wewe Jefta uwaalike watu. Uwaalike watu mbalimbali. Hebu waalike kuhusiana na ile tukio lako la mwezi wa 12. Karibu. Amen. Mtumishi wa Mungu ambao unafuatilia hiki kipindi, ninakualika katika hii ibada kubwa mno ya jabali ambayo tutafanyika tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 kuanzia saa 3 mpaka saa 11 asubuhi. Hii ibada ni kubwa sana. Sitamani na shauku yangu mimi ufike katika hii ibada bila kukosa. Kwa hiyo njoo na watu wenye matatizo mbalimbali, njoo na watu wenye mizigo, kuna watu wana maumivu, kuna watu wanaumwa magonjwa ya ajabu. Hii ibada ni special kwa ajili ya hao. Na Mungu yupo kwa ajili ya kuhudumia watu wote katika hii ibada. Kwa hiyo hii ibada mimi nimeita jabali kwa sababu Bwana anakutana na watu. Amina. Bila kukosa
ni tarehe 27 mwezi wa 12. Mahali ni CCWC. Kanisa liko karibu na roundabout ya Sua. Calvary's Assembly of God, CCWC, karibu sana. Ni kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 11 asubuhi bila kukosa. Lakini mtumishi wa Mungu, kabla tujafunga na kumaliza, pengine watu wangetamani kukusikia kidogo tu, hata ukituimbia kidogo sana kwa utukufu wa Mungu. Karibu. Amen. Macho yataona yale Mungu nitafanya, nitafunua maji jangwani, mahali pakame kuwa vijito. Usilie wewe Hana uliyetasa, usiogope wewe uliyekataliwa, na utangaza mwaka wenye majibu. Ni mwaka wa Bwana wenye ushindi. Amen. Amina. Asante sana. Amen. Asante sana. Ubarikiwe sana. Amen. Jamani, tulikuwa na ndugu yetu leo Jefta. Asante sana. Endelea kutazama CCWC Media. Amen.